karibu tena mtazamaji ni katika awamu ya tatu awamu ya kwagana tukiwa tunaangazia nafasi ya wanawake katika sanaa ya uandishi sasa birecho ukumbini Naam. wako nashukuru Naam. Um, kwa sababu ya hii mada ambayo tunashughulikia kuhusu uandishi wa wanawake na tumetoa hoja nyingi tu za kuonyesha kwa nini hali ni vile ilivyo kwamba waandishi wa kike si wengi kama wanaume na sasa imefika awamu ya kutoa suluhu suruhu, no. suruhu mojawapo ni labda jamii si mhukumu mwanamke ambaye amejitolea katika kujiendeleza no. maana wakati mwingine hata katika uwanja wa siasa ukijitokeza sana unasikia kwamba kuna tuhuma huyu mwanamke kiguna njia hana maadili na mambo kama yale hayo mambo yanavunja wanawake moyo na mara kwa mara ukijitosa katika siasa wanauliza je ameolewa mm. naam ama unaanza kusikia waliachana na mmewe na mambo kama hayo <laughs> mambo ambayo si ya kweli Naamu. jambo la pili ambalo nimeona na samahani kwa hili Naamu. tuseme nimepeleka mswada wangu wa hadidhi fupi na tumepeleka na mhadhiri labda nitaje watanisamehe kama profesa rayati mami ama klara mumanyi je yule mhariri atachukua mswada gani ni swali na. na tunaweza kujibu zaidi itakuwa yule ambaye anajulikana na mara nyingi tunakosa kuinua wanawake ambao wanavipawa kwa sababu hatuwapi nafasi wale wengi ambao wanashiriki katika mkusanyiko siku hizi naona mambo yamebadilika kwamba kuna majina ambayo hujui labda siwahadhiri ama hawajulikani sana lakini awali imekuwa kwamba wale ambao wanachapishwa zaidi ni wale ambao wanajulikana kwa mfano wakati tukiwa hapa chuoni tukisoma shahada ya pili kuna bwana alikuja akakusanya hadithi uh, zetu sisi wanawake wengi tu lakini mkusanyiko wa hadithi ulipotoka mimi niliona wanawake tu wahadhiri sisi wengine tukawekwa kando na. sijui ni kwamba hadithi zetu zilikuwa mbovu ama lakini hatukuwahi kuambiwa ama labda walibadilisha wakweka majina ya wanaumesidhani kwamba manake na, nasoma na naona na. lakini labda wanafikiri wakitumia majina ya hao watu wanaojulikana zaidi itachangia mauzo na, na sasa swala la tatu wakenya wanasoma kazi za wanawake no. kwa mfano uh, nkea tamthilia yake inasomwa sasa no. kigogo je ni wangapi wanajua kwamba ana tamthilia nyingine ambayo yameandika wa, awali ambayo inaitwa belua no. wangapi wameisoma ni, tukiuliza vitabu vya kiswahili unavyovijua mara nyingi utasikia said ahmed muhamedknwalibora mm -hmm. no. no. lakini je wangapi watasema nimesoma raamumanyi kwa hivyo pia tuwasaidie wanawake tuwaunge mkono kwa kusoma kazi zao zaoaauluhniip eh, kabla ya kutoa suluhu ungependa niruhusu nirusu kumuuliza eh, mwalimu hapa ni kipi ambacho yeye kimemchochea eh, kuzama katika eh, katika hii lugha kiswahili kuondani zaidi kwa sababu ni nadra upate wanawake kama yeye ambao wamefika kiwango alichofika ni kipi ambacho hadi hivi sasa kimekuchochea licha ya vikwazo hivi ambavyo tunazungumzia unaniuliza maswali ambayo ni ya kibinafsi sana lakini labda niseme mimi nililea mapema hilo ni jambo ambalo linachangia kwamba unaweza kunipata mtandaoni kwa hivyo sina watoto wadogo lakini mwenyezi mungu akinijalia nipate wengine basi ntanikosa sitakuwepo kuwepo manake kama na kitoto kidogo sasa ningekuwa nimekimbia kwenda kukishughulikia na wajui ni wangapi kwa hivyo huwezi kunifanyia uamuzi lakini nashukuru na, na vile vile kwamba kuna watu wamenihimiza nakumbuka kuna wakati ambapo uh, nilizomewa sana nikatusiwa na nikaamua kwamba mimi naondoka mtandaoni lakini kuna watu walinifuata ndani kwa ndani wakanipigia simu hata kutoka mbali wakaniambia rudi tutasimama na wewe mtu akijaribu kukutusi sisi tutapambana na yeye kwa hivyo nikiwa hapo ni kwamba kuna mihimili kwa hivyo naweza kuendelea lakini je wanawake wengine wanahiyo mihimili a <laughs> bila shaka tunashukuru kwa motisha hiyo ambayo ameweza kutupatia ningependa kutoa suluhisho kwa maoni yangu uh, kwa mara ya kwanza uh, lile, ile taasisi ya kutathmini na kuunda mtalaa kcd iliweza kuidhinisha kitabu ambacho mwenzetu ametaja paa kigogo kwa mara ya kwanza natumai tangu kenya inyakwe uhuru na kwamba panafaa kuwepo na sheria kwamba kati ya hivyo vitabu vitatu ambavyo vinatahiniwa katika shule za upili asilimia fulani nusu nusu labda tuseme iwapo miaka mine hii ya kwanza pawepo na vitabu viwili vya wanaume alafu kimoja cha wanawake alafu ile awamu nyingine ijayo vitabu viwili viwe ni vya wanawake alafu kimoja ikiwa na wanaume kwa hivyo kutokana na juhudi hizo tutaona hatua ambazo ni muhimu katika kuendeleza lugha ya kiswahili kwa hivyo taasisi ya mitaalamu wizara ya elimu iweke mikakati naam iweke mikakati na hata panafaa kuwepo labda mmoja wetu ambaye anaweza akatuma ombi pale kwa ile taasisi kuhakikisha kwamba hilo linatiliwa bwana na. na. mzalendo naam pia mimi naonelea kando na ile taasisi ya kuweza ya kuzingatia mtaala pia mashirika ya uchapishaji maanaake hiyo taasisi huwa inauliza mashirika auchapishaji ya yaweze kupeleka vitabu ambavyo ingependa viweze kutainiwa katika shule za upili haya yeah. mashirika yaakisha kwamba vitabu vingi ambavyo inapeleka kule kwenye ile taasisi kicd ni vya wanawake isiyo tu ati ni wanaume wawili alafu mwanamke ni moja hata tunaweza kuwa na wanawake watatu yeah ama hata waamue tu mara moja hiyo wanawake wote watatu manake nyuma tumekuwa na wanaume pekee ndio wametawala katika uandishi huo hivo no. na tuwa hiyo sera angalau tuseme thuluthi mbili ikuwe ni jinsia fulani alafu nyingine ikiwe ni wanawake hiyo itasaidia pakubwa sana na pili pia wanawake waweze kujitokeza katika uandishi wa vitabu wasife moyo waandike makala mengi sana na wapeleke kwe, kwenye mashirika ya uchapishaji na iwapo kuna utata kule chapishia binafsi natumai kitu kama au 2 tu hivyo unaweza anza lafuka na, na, yule ambaye wana chapisha binafsi wanapata pesa nyingi sana kuliko wale ambao wanatumia mashirika no. watu wanafikiri kwamba tuseme vile ame, amechapisha kigogo hivyo hiyo pesa yote itakuwa itaenda kwake lakini utaona kwamba asilimia kubwa sana zaidi ya hamsini ama sitini ama sabini inaenda kwa shirika stori moja lakini anapata hii asilimia kidogo sana lakini iwapo mwenyewe utaenda upate mkopo fulani na uchapishie ukiuza utapata faida kubwa sana ikilinganishwa na mashirika na pia tusiwe na ule mtazamo kwamba kuna waandishi tu fulani ambao ndio amebobea ukienda kwenye duka fulani unatafuta waandishi fulani na labda hata maudhui siko mavu tuangalie tusome vitabu mbalimbali hasa vya wanawake uone vina maudhui ambayo vina jamii ukishapata hivyo ndio tutaamua isiangalie tu ni ni profesa profesa labda jasper undimu, hapo amalabda una, unakimbia unaidhinisha apo hivoama ana ushawishi fulani katika shirika fulani mu huwezisema kwamba dijina la mtu litaweza kuchapisha iwapo kuna maudhui fulani kwa mavu alafu imechapisha vizuri ni wajibu wa shirika nao kuweza kutembea katika hafla mbalimbali kusema kuna kitabu kizuri hapa kina talii maswala fulani ambayo yana kumba jamii kama ufisadi ubadhirifu siasa hivo mapenzi mambo kama hayo na itasaidia sana visiwe tu chapisha alafu wanabaki wana tu kwenye shirika lenyewe weze kutembea waweze kununua vipindi wanaweza kuja hapa kama katika mawimbi ya ruha hapa hivi wakuje wa, samimu, tuna kitabu fulani tunataka tudhamini kipindi fulani cha mawimbi ya luha watazamaji wakiona kitabu fulani hivyo watakinunua wata huenda wengi hawajui kwamba kitabu mwanamke fulani ameandika kitabu kitaumaanake hawajui lakini ikishawekwa iki kwenye runinga aaweka kwenye magazeti ama kwenye redio kwenye itakuwa ita ni rahisi sana kwa wasikilizaji au tazamaji kuweza kufikia kile kitabu ambacho kimeandikwa na mwanamke naashiriwa kwamba hmm. joho la muda linatupwaya kwa hivyo birecho naomba utoe kauli naomba utoe maoni yako kuhusu suluhu na utoe kauli ya mwisho tukielekea mkondo huu namna na nyingine ambayo inaweza kuchangia ama kupigia debe uandishi wa kike tunafasihi ya wa, watoto tunafasihi ya labda vijana kwa nini pasiwe na kozi kwa mfano ambayo itakuwa ikiangazia uandishi wa kike kozi tu chuoni ambayo inaangazia uandishi wa kike itaweza kuwaweka wale wanawake ambao tayari wameandika wajulikane na pia iwahamasishe wale ambao hawajaandika waandike kwa hivyo pana changamoto nyingi lakini tunaona kwamba kuna matumaini na tena iwekwe wazi na ieleweke vizuri kwa mfano wakati tukisoma watu wengi walidhani kwamba tamthilia ya kwanza ya kike ama ya mwandishi wa kike hapa nchini ni mama yeye kwa sababu imesomwa sana no. uh, na ya ari katini mwachofi lakini ukweli ni kwamba mwandishi wa kwanza wa tamthilia katika nchi yetu uh, tamthilia ya kiswahili ni shira Ali, rianga alichapisha zinduko na miaka miwili baadaye ndipo machofi akachapisha kitabu chake kwa hivyo iwapo mambo haya yatashughulikiwa hata katika madarasa ya viuoni na kwingineko wakati tunajadidi masuala ya fasihi itakuwa kwamba sasa waandishi wa kike wamepewa nafasi na wamepewa changamoto wamehamasishwa kuandikaanaakauli ya mwisho langu ni kuwahimiza wanawake wajitokeze jinsi ambavyo birech wamejitokeza kuna waandishi wengine ambao ogot wengine kutoka pale nje kuna kuna jula wa kiingereza wa nigeria chima manda ambaye ni mwandishi mzuri wa kike kwa hivyo jitokezeni nachosoma vitabu vyenu naam, naam. huyo hmm. ni mwalimu Jasper wa shule maarufu wami kisha tunaelekea boys mzalendo naam kuwahimiza tu wanawake wawe na ule moyo wa kuandika wasipoteze matumaini na pia wanaume unajua wanaume ndio wana, wanaangaisha sana tujaribu ku kuwatia moyo maanake ukiuliza tu mtu yoyote utalaumu kwamba ati wanawake ni wabaya lakini ukifikiria mwanamke ni mbaya kumbuka mamako ama kumbuka mkeo utakumbuka kwamba wanawake ni wazuri sana kuliko hata wanaume wenzako tuwaweze kuwasaidia kuwainua na kisha baadaye watakuja pia kuwa kiwango sawa hata zaidi kuliko wanaume naam no. shukran sana wageni wangu birecho uh, bwana Jasper wa wami kisha bwana tomkin baraza almaarufu mzalendo nawatakia kila laheri mwenyezi mungu awape hiba zake na, na kudura zake katika safari hii ya kufunza mwafaya wengi mpenzi mtazamaji chenye mwanzo wa kikosi kuwa na mwisho jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo na tumekuwa tukiangazia nafasi ya wanawake katika sanaa ya uandishi tumeweza kudadavua mengi hadi siku nyingine kudra garadi na majalo yake mwenyezi mungu ikiwa ungependa kuja studioni ama kuwasiliana nasi unaweza kufanya hivyo kwa kutumia wetu wa kutv ambao ni kutv mawimbi ya lugha ama kwenye twitter at okaylo, okay, hadi siku nyingine omajao yake mwenyezi mungu daima nasalia kuwa kakokelo kevin